Kikweli, kikweli Kindiki. Kindiki mimi sio mbaya. Wani kufuwa tu mbele ya Bwana ni shita. Sunisamehe tu mimi kama Pastor Mackenzie. Hala! Nimekaa ndani sana kukula imekuwa shita. Kuota tu jua, imekuwa tu mbaya. Simuniachilie tu niote jua huku inje. Wani nyi mnasomanga Biblia gani? Biblia inasema, hata siku saba, tunaenda kufunga. Na sisi tulikuwa tumeamua tufunge siku 30. Sasa siku 30 pia ni siku zenye unaweza shika mtu. Haki Mackenzie mimi nilikosa nini? Nilikosa nini? Wamechukia tu watu wa Mombasa. Haki kweli Kindiki. Mheshimiwa Ruto, situsamee tu. Sisi hatuna makosa. Mwenye alifunga ndio makosa.